Sauti bwana. Haya majina yangu ni Julius Kipke Mongeno, natoka Bomedist. Ya kwanza nina guide na ninashtumu tendo yenye litokana ilitoka Silibwe. Yeah. Bunge la Kenya ni bunge la watu wote. Ni ya vyama vyote. Si ikisemekana bunge FC isemekane ati ni bunge ya Jubilee, ni bunge ya Wakenya wote. Governor wetu wa Bomet alikuwa anakaribisha wabunge wake. Hakukuwa anakaribisha wanajibili. Yeah. We are in a democratic country whereby we have to exercise our rights. Not to be beaten. Our blood to be shed. Why? The security in this country, in this county of Bomet, the security officer ya Bomet, anaangalia watu. Mpaka kiongozi wetu anapigwa mpaka anapelekwa hospitali. Tuko mashinani na hiyo ni chama chetu. Na tunasema na mwalimu ni tamisa kwenye wote. Na kura tuko naye. Haya. Madamu wetu Joyce tunamwambia kwamba aombe kura yake kwa amani na asiombe na damu. Si mtu akuja ati tunatoka kwa shamba tunaambiwa ati kiongozi wenu amepelekwa hospitali. Hospitali na mtu alikuwa kwake. Ana mtu anakuja kuemploy watu. Na county commissioner alikuwa pale akiangalia mtu akiumizwa. Kwa nini? Kila mtu hawakuona vile Amerika walipiga kura yao. Si mwanamke akaenda kupiga jikoni. Kenneth Ruto, ambaye ni chairman wa bodaboda hapa Logiza. Sisi tunashangani kwa nini serikali anakemea pande moja. Ukipata umefaa reflector ya CCM unachapwa, unakamatwa na polisi. Sasa ukifaa kofia unakamatwa. Ukifaa ya Jubilee hakuna mtu yeye anakushika. Ni kwa nini serikali anakemea pande moja? Tunasema atukaliane na hiyo na tunakataa na tunapinga hiyo. Tunaomba serikali angilia kati na aone hiyo kasi yenye imefanyika hapa Bomet. Hatukaliane na kiongozi wetu amwage tamu bila kujua ni kwa nini. Hatuwezi bali na hapa Bomet tunaona tukiona kasi yenye imetokea leo, tunaona Bomet ndio inaokasa kwa maendeleo. Ni kwa nini sasa Isaka anafanya kasi na sisi kama wakati wa Bomet tuko nyuma ya Isaka, tuko ndani ya CCM, hatubali baliana na hiyo ama namna gani?